Nyege, nyege, nyeges. Kwetu Mwanza, nyeges. Yeah! Ebwana hii, lile track ambalo watu walikuwa nalingojia sana. Hatimaye design kama limesha kuwa dropped katika akaunti ya Rayvanny katika ukurasa wake wa YouTube. So, kama utakuwa haujacheki, unaweza kaenda moja kwa moja na ukaenda kuview. Ukawa miongoni mwa watu walio view video ya Mwanza. So, ni Diamondplatnumz pamoja na Rayvanny. Rayvanny ndio amemshirikisha Diamondplatnumz aka Lion. Video au kichupa kishatoka. Na nataka nizungumze na wewe ambaye kama utakuwa umeshabahatika kuiona hii ngoma. Say bonge moja video. Moja video ambayo limefanyika na director Kenny. So director Kenny ameonyesha kuimprove katika hii video kwa kweli, kwa sababu ukiangalia zile drone jinsi alivyokuwa anazichezea hata katika hiyo hoteli hapo, ametisha kinoma noma. So kara lakini pia hata matumizi ya vifaa by the way ameimprove. So ni bonge moja video limetulia. Tukiachana kwanza na video, tuanze kwanza na ujumbe wa wimbo. Huu wimbo unazungumzia mkoa wa Mwanza na unajaribu kama umeportray maeneo fulani hivi ya Nyegesi, lakini ni picha fulani hivi, ni lugha fulani hivi wa Waswahili nadhani watakuwa naelewa. Ni kama wamejaribu tu kupunguza makali, lakini walikuwa wamelenga kitu kingine tu nje kabisa. Kama utakuwa umeielewa, basi unaweza kadondosha komenti zako wewe ukaniambia kwamba umeielewaje hii nyimbo. Lakini wenyewe wamejaribu kufikisha ujumbe kama wanausifu, amini wanauzungumzia mkoa wa Mwanza, maeneo fulani vyanaitwa Nyegesi. So this is very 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 hit song. Kama unavyofahamu Simba pamoja na wasanii wake wenyewe wanasema watakuwa wanatoa hit tu na sio kuimba. Kwa sababu kuna wataalamu wa kuimba na kuna wataalamu wa kutoa hit. So Rayvanny pamoja na Diamond wameshatoa huo wimbo unaitwa Mwanza. Tuzungumzie location ya imechukuliwa baadhi ya kipande fulani vya poster kama unavyoona hapo maeneo ya poster, na walifunga mtaa walishafunga mtaa huko na ilisha hiyo habari ili trendi sana katika social network tofauti tofauti. Lakini tukiendelea na location, eneo nyingine waliochukulia wimbo wa video ya nyimbo hii ya Mwanza ni Mwanza. Na wako ni hapa jijini Dar es Salaam na Mwanza hii video ndio imefanyika. So walipofika huko Mwanza ya design kama waliingia kushuti nyimbo, lakini nyimbo ikaonekana kukua hit hata before haijawa released. Kama kuna kaji clip fulani hivi umekaona kama trend mtandaoni wakimba pamoja na wasanii hao wawili. Hivyo basi kulingana na ujumbe wa wimbo walilazimika eneo kubwa sana la wimbo lichukuliwe Mwanza, kwa sababu wimbo wenyewe na umeportray katika jina la Mwanza. So wimbo nafasi kubwa sana imejaza location ya Mwanza. Kama unavyoona kuna eneo fulani viwapo kwenye hayo mawe ya Mwanza, na lakini kuna sehemu tofauti tofauti katika mitaa ya Mwanza kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji wa Jora Entertainment. Lakini malengo makubwa ilikuwa ni kutangaza utalii pia. So Diamondplatnumz pamoja na Rayvanny wametisha sana, kwa sababu in short wenyewe wameshakuwa wametambulika katika level za kimataifa. Hivyo basi wanazidi kutangaza sehemu tofauti tofauti ambazo zipo katika nchi yetu. Ni kitu kizuri sana. Lakini tukiachana swala lazima la location, hebu tuzungumzie mavazi. Katika upande wa mavazi, mtu ambaye anasimamia mavazi sasa hivi anajitahidi sana WCB, kwa sababu kama jinsi unavyoona moja ya sifa ya kideo kizuri ni kwamba wasanii wao wana change na dressing code, kwa sababu inasaidia video isichoshe. Video ichoshe kwa sababu unapokuwa kila kadri pictures zinavyozidi kubadilika msanii inabidi abadilishe nguo. Hivyo so inasaidia mtazamaji anakuwa achoki kuitazama video. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu walioitazama hiyo video. Nimeitazama karibuni kama mara 5-6 hivi. So unaweza kukubaliana na mimi, kwa sababu kuna vijipati tofauti tofauti, picha zina change. Hivyo basi na msanii inabidi dress code ziwe zinabadilika. Lakini ishu nyingine ambayo na mpango niizungumzie swala la tatu ni kuhusiana na characters. Characters katika hii video ni wengi sana by the way. Tukiachana na dances, video vixens pamoja na models wa kiume, kuna watu wengine tofauti ambao wameshiriki kama ile sehemu ambayo Diamondplatnumz yuko na watu ambao wanaimba kwa pamoja, wanapari
mount yupo juu ya gari. So ni namna gani wamekuwa good organized, wameorganize vizuri watu na wamewaconvince vizuri watu, na nina uhakika ilikuwepo ni very protected area. So much respect to them, lakini pia Director Kenny unaonesha kukomaa, unaonesha kukua. Big up to you, na kuombea inshallah kama kukiwa na uwezekano uwe ni director mkubwa sana kimataifa, ufanye kazi na watu wengine, kwa mfano Wizkid na Davido. Yeah, hii ni Jodas Entertainment. Mi ninachokuomba tu, kitu cha msingi cha kukifanya, ni kuomba drop comment zako hapo, wewe hichi kideo unakichukuliaje, au umekipokea katika mtazamo gani. Kiukweli video ni kari, tuongee tu ukweli. Kwa katika upande wangu mimi naipa max zote. By the way, wamejitahidi. Na wewe pia una uhuru wa kudondosha mawazo yako, kwamba una mawazo gani, waboreshe nini, wapunguze nini, na wametisha kiasi gani. Lakini kitu cha msingi zaidi, usisahau kusubscribe basi channel ya Kijancha kabisa, ili ujiunge uwe miongoni mwa wanafamily, miongoni mwa wanafamilia zaidi ya watu 5,000, na wewe uwepo ndani ya familia hii. Lakini pia usisahau kutufollow katika account ya Instagram ambayo inatambulikana kwa jina la Jodas / Entertainment. Utakuwa umetisha sana. Malengo makubwa ili unapata update tu na kuinform before hatuja publish katika hii account ya au channel ya Jodas Entertainment katika upande wa YouTube. Yeah, call me Joe Presenter. Utakuwa umetisha sana. Ciao.